Oui, merci beaucoup, messieurs les journalistes. Je suis docteur Eric Mobir Naniaba. Je suis médecin-chef des zones de santé de l'EMERA. En fait, l'atelier d'aujourd'hui, c'était vraiment c'est une réunion où on a essayé un peu d'informer sur la pandémie de Covid-19. On a invité les leaders communautaires. L'objectif de la réunion d'aujourd'hui, on a simplement discuté, on a donné l'information sur Covid, sur les cas qui étaient confirmés chez nous à Luvungi, dans la zone de santé de l'EMERA. Voilà l'objectif de la réunion d'aujourd'hui. C'est dans le cadre de sensibilisation. Mais l'atelier a été appuyé par les partenaires BEDOM. Je suis tout à fait d'accord que l'atelier a réussi et c'était bien passé. Merci beaucoup. Wasikilizaji wapenzi wa Luvungi TV online. Hapa pembeni yangu niko na president de Motare anaitwa kwa jina ya Yenga. President huyu tulikuwa naye leo kwenye seansi yetu ya sensibilisation ya yenye ilikuwa organize na zone de santé de l'EMERA appuyé par la BEDOM Bukavu ajili ya kutusensibilize gisi ya kuanza kujiproteger. President, sijui umesikia kaya corona ilikuwa confirme. Sijui unasema nini? Ndio, asante sana. Na tunamshukuru Mungu tena kwa kuona kwa siku ya leo tunafika sisi wote hapa kwa kutusensibilize zone de santé kutoka l'EMERA na BEDOM kutoka hapa Bukavu. Tumesikia chef de zone amesema ya kwamba kulikuwa kaa ambayo imepatikana hapa kwetu Luvungi. Wakati anaikonfirme cela veut dire corona iko. Na wakati alikonfirme kama ule mtu amefariki na corona, ndio ufoza kukuhimiza watu ya kujua kwamba corona iko na corona inaua haraka. Corona haichaguli mtoto, corona haichaguli baba, haichaguli mama, haichaguli yeyote ile. Kama unashinda kujikinga na corona itakubeba mbio kwa haraka. Sijui wewe kama vile president wa Motare, sijui nini unaweza ukaambia wale wa Motare wengine? Ndio, kama mimi kiongozi wa Motare nawaambia wa Motare vraiment il faut kujiproteger na kujua ya kwamba corona iko. Kwanza nawaambia kujiproteger namna gani? Wewe Motare kwanza unapaswa kubeba tu mtu mmoja kwa moto ya kwako. Lakini leo kama utaanza kubeba watu bawili itatumana corona inazidi kuendelea. Na kujiproteger namna gani? Unapaswa kunawa mikono vizuri, kila wakati unanawa mikono, unaepukana na kusalimiana n'importe comment. Usisalimiane kila mtu kwa mkono sababu haujui anatokea wapi. Na kunawa mikono ni shurti na ni haki. Na inaepukana kila wakati sabuni iko pale, nawa mbegeti iko pale, nawa mikono kisha unaenda mshughuli zako. Nashukuru sana President Yenga. Ni kusema sijui pale sehemu yako kwenye ofisi, je, na wewe una mbegeti, kuna kitu kiko pale cha kuonesha wa Motare wanaweza wakanawa mikono? Ndio, mbegeti iko pale. Ukifika hata sasa hivi utakuta mbegeti iko pale na inazidi kuhimiza wa Motare kila siku kunawa mikono pale ajili ya kuevite kuambukiana wala kuambukiza virusi vya corona. Asante sana ndugu Yenga, nashukuru. Hapa pembeni yangu niko na mzee president de Sage na anaitwa kwa Papa Mlogoto, na tunataka kumuuliza kitu kimoja ya kumuuliza, je, ile ka ambayo yenyewe médecin chef de zone alisema kai ilikuwa confirmé hapa Luvungi, je ni kweli? Ndio, ni rahisi kufuatana na mazungumzo ya chef de zone, ametueleza kama ni ya kweli kwa sababu amefanya utafiti na imeonekana ya kwamba hiyo ka ni ya kweli. Na sijui unaweza ukaambia raia ya Luvungi ubie en plein de la Russie en general inaweza kukamata mamezuri gani? Lazima watu wajue kama ugonjwa uko, corona iko. Na kama ipo lazima watu wafanye kazi iwezekanavyo kuzuia hiyo tatizo lisiri kamaliza watu. Maana ni ugonjwa ambao unamaliza watu wote. Kwa sababu hii tufanye namna gani? Wametufundisha ya kwamba lazima kila mtu akamate azimio na kunawa mikono kila siku. Anapokuja nyumbani anawe mikono, tukapo kazini anawe mikono, kila saa kunawa mikono na sabuni. Na kama hakuna sabuni atumie udongo ndani ya mafiga wajivu ayatumie, nayo pia ni sabuni. Au kama natapata desinfectant wazungu, nayo pia ni lazima. Si ya kwanza ni kunawa mikono. Kitu cha pili, watu watachukua ile wanaita kashne. Na kwa sababu waitie kwa kwenye wafunge kinywa, wafunge na mapua. Wakati mtu anasema ile mate yanatoka ndani ya kinywa, kama inakuwa na ile ugonjwa ikiambukia kwa mtu mwingine mara moja anapata ile ugonjwa.
lazima watu waende watafute ile wanaita kashne, au wanavaa wafunge kinywa na wafunge pia mapua yao. Jambo la tatu, kama watu watakaa fasi moja, lazima mtu akae kwa mita moja na mwenzake. Watu wasikae wote wamekaa fasi moja, hapana. Mtu mmoja hapa, mwingine huko kwa metre moja, kusudi anaposema asiambukize ndugu yake. Na kwa kusalimiana, watu waache kwanza tabia kusalimiana mkono kwa mkono, hapana. Kwa sasa kwa sababu ugonjwa uko ndani ya mji wetu umeonekana, lazima watu waache kusalimiana na mikono kusudi tusiambukize watu wengine. Asante sana President de Sage Papa Mulogoto. Ninashukuru kwa message yako ambayo unatoka kupana. Ni kitu ya muhimu sana. Asante.